So guys, welcome to the video. This is the most dangerous video. Don't try this at home. Don't try this at church, or otherwise you die. So, Hello. Allah. Namaza, this is my video. So don't worry. I'm a professor in Taekwondo, Kujuru, and Judo. Kujuru nimesomea sana. So there's a style nataka niwaoneshe. This time nimekuja na a new method. Ile video ingine ilikuwa era. Usifuatilie sana hiyo video ingine ilikuwa era. So guys, nitaenda kufungwa nyuma mkono alafu nitawaonesha style moja ambayo ukishikwa na wezi na wanakutandika tumbo, vile unastahili kukausha tumbo. Style inaitangwa ninjistu crocodile style. Allah. So, funga. Sasa nimefungwa na nyuma, hao ni wezi. So this guy will beat me, watanipiga thoroughly na watanipiga tumbo. Sasa hii style ni ya kuonesha vile ukikongwa tumbo, umeshikwa na majangili kama huyu, huyu mwenye kuna sura mbaya hapa. Unastahili kukausha tumbo kabisa. This is ninjistu, don't try this at home, don't try this at church. So it's an example. Guys, are you ready? Yes. Sasa unajipanganga kwa akili yako, unajisemea kwa akili, unasema stanza 1, stanza 2, stanza 3, poem, action. Konga sasa. Bro, I won't leave this answer. It's an error, guys. It's an error. I won't leave this answer. Sasa mimi mwa leave mimi wrong this answer. Kwa nini unaniua? Acha hizo. Bro, konga sasa. It's an error, we have to repeat it. So we have to repeat. Guys, don't try this at home. Don't try this at church. So we have to repeat it again. So nishike kabisa wacha nikaushe tumbo. Niguze tumbo, unajua nimeumia. Nimeumia sana. Usigonge sana. Sasa God wangu. Ngoja kwanza, mimi ngoja. Ngoja kwanza. Ngoja. So guys, we are ready. That was an error, a big error. So are you ready? Stanza 1, 2 and action. Director cut it. Usi upload. No. It's an error. Bro, man, unanigonga kuniua bwana. Wewe acha hii story hata usirekodi video. Usi upload your video, cut your video. Unanigonga sana bwana. Bro, nimekulipa alafu unanigonga hivyo. I'm going to go to the house. Guys, it's an error.